Watu sita wamethibitishwa kufariki kwenye shambulizi la kigaidi katika eneo la Arabia katika kaunti ya Mandera. Watu hao walikuwa wakisafiri kwenye matatu moja wakati gari hilo lilipokanyaga kilipuzi barabarani. Kwa mujibu wa kamanda wa eneo hilo Rono, shambulizi hilo la mapema leo limetekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab, na akisema ripoti ziliashiria kuwa walionekana eneo hilo. Watu wengine sita kwa sasa wanauguza majeraha kutokana na shambulizi hilo. Shambulizi hili linajiri siku chache baada ya onyo la hofu ya shambulizi, ambapo balozi za Marekani, Ujerumani, Ufaransa na Uholanzi ulionya kuhusu uwezekano wa shambulizi la kigaidi.